Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Unapotaka kuanzisha biashara ya duka, kuna mambo mengi muhimu unatakiwa utekeleze. Huwezi kutekeleza mambo yote kwa ufanisi kama hauna maandiko yatakayo kuongoza. Business plan ni maandiko ambayo unatakiwa kuwa nayo. Business plan huwa ni dira inayokuongoza jinsi ya kuanzisha na kusimamia biashara mpya. Business plan nzuri ni ile inayokuongoza kuanzia hatua ya mwanzo ya kuanzisha biashara na usimamizi wake kwa ujumla. Business plan pia inaweza kukusaidia kupata mkopo kutoka benki na fedha kutoka kwa wawekezaji au wahisani kwa ajili ya biashara. Wanaotoa fedha wanahitaji kuhakikishiwa kuwa wanatoa fedha kwenye biashara ambayo inaweza kurudisha fedha iliyowekezwa. Kabla hujatengeneza business plan ya duka, ni muhimu kwanza ujiridhishe kuwa kuna fursa ya kufanya biashara ya duka. Biashara ya duka uhusisha huduma mbalimbali kama vile duka la vinywaji, duka la bidhaa mbalimbali, duka la nafaka, duka la nguo, duka la stationery na kadhalika. Fursa za biashara ya duka ni zipi? Fursa za kufanya biashara ya duka ziko za aina tatu kama ifuatavyo. Namba moja, eneo halina duka lenye kukidhi matakwa ya wateja. Hapa ni kuwa eneo linalohusika halina duka lenye kukidhi matakwa ya wateja wa eneo hilo. Kama ni eneo ambalo hakuna duka la nafaka, vinywaji, stationery na kadhalika, basi hapo kuna fursa ya kuanzisha hilo duka. Fursa ya pili ni pale huduma za duka haziridhishi. Eneo linalohusika lina duka, lakini huduma za hilo duka haziridhishi. Kwa hiyo kuna fursa ya kufanya biashara ya aina ya duka linalohusika ambayo inakidhi matakwa ya wateja. Fursa ya tatu ni bei za bidhaa za duka ni ghali sana. Eneo linalohusika lina duka, lakini bei za bidhaa za hilo duka ziko juu. Hivyo kuna fursa ya kuanzisha duka lingine lenye bidhaa ambazo ni za bei nafuu. Sasa basi, hebu tuangalie dhamira ya kufanya biashara ya duka. Kuona fursa mahali fulani ya kufanya biashara ya duka hakuwezi kukuhakikishia mafanikio iwapo utafanya uamuzi wa kuanzisha duka. Jambo la msingi ni lazima uwe na dhamira ambayo itakupa msukumo wa kutaka kufanikiwa katika kuanzisha biashara ya duka. Dhamira mara nyingi huwa imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Namba moja, soko la biashara ya duka. Hapa ni msukumo wa kutaka kutekeleza mambo muhimu ambayo yamo katika soko la biashara ya duka ili uweze kufanikiwa katika biashara hiyo ya duka. Mbili ni inahusu huduma kwa wateja. Hapa ni msukumo wa kutaka kutoa huduma nzuri za duka zinazokidhi matakwa ya wateja. Sasa hebu tuangalie utengenezaji wa business plan. Baada ya kujiridhisha kuwa kuna fursa ya kufanya biashara ya duka na kuna dhamira ya kufanya biashara, kinachofuata ni utengenezaji wa business plan ya duka. Utengenezaji wa business plan ya duka umegawanyika katika sehemu kuu saba. Namba moja, inahusu muhtasari wa business plan. Hapa huu muhtasari unaeleza kwa kifupi utambulisho wa business plan yako. Unaeleza kwa kifupi kuhusu biashara ya duka unaotaka kuanzisha. Unaeleza pia jinsi utakavyotatua changamoto za wateja wa eneo husika kuhusu biashara ya duka. Pia utaeleza wateja wanaolengwa na hilo duka, na unaeleza sababu ambazo unafikiri duka lako mpya litafanikiwa. Pia unatakiwa kuweka muktasari wa makisio
ya mauzo na faida kwa kipindi cha miaka ijayo mitano. Pia unatakiwa kueleza kwa kifupi dira na dhamira ya hiyo biashara ya duka, ikifuatiwa na malengo yanayotakiwa yafikiwe na hilo duka. Namba 2 ni maelezo mafupi ya duka. Eleza kuhusu umiliki wa duka linalotarajiwa kuanzishwa na eleza mahali ambapo hilo duka litaanzishwa. Pia eleza mfumo wa duka kama la mtu binafsi, ubia au kampuni. Pia eleza jinsi ambavyo duka lako linavyoweza kuwa na ufumbuzi wa matatizo yanayowakabili wateja katika eneo husika. Jaribu pia kueleza kundi la wateja ambao litapata huduma inayokidhi matakwa yao. Pia eleza kwa kifupi muono wako wa jinsi utakavyokabiliana na ushindani kutoka kwenye maduka mengine ambayo yako kwenye hiyo sehemu unayotaka kuanzisha duka jipya. Namba 3 ni maelezo ya bidhaa za duka. Eleza aina bidhaa ambazo zitakuwa zinauzwa na duka lako. Pia eleza jinsi utakavyotoa huduma za duka na jinsi utakavyokabiliana na ushindani kutoka kwenye maduka mengine ya jirani. Ni muhimu kuhakikisha kuwa wahudumu wa duka wanakuwa nadhifu na wenye nidhamu ya kufanya kazi. Siku zote inabidi wafahamu kuwa mteja ni mfalme. Hivyo inabidi wawe makini wakati wanatoa huduma. Namba 4 ni uchambuzi wa biashara ya duka. Unahitaji kuelewa kwa ufasaha biashara ya duka na mambo muhimu ambayo yamo kwenye soko la biashara ya duka. Inabidi ufanye utafiti wa ushindani wa biashara ya duka na ueleze mambo wanayofanya wamiliki wa maduka kukabiliana na ushindani wa soko. Eleza uwezo wa washindani na mapungufu yao katika ufanyaji biashara ya duka. Kwenye utafiti wa soko, jaribu kuangalia historia ya biashara ya maduka na mambo muhimu katika hilo soko la maduka. Jaribu kuangalia wamiliki wa maduka waliofanikiwa, wanaendesha vipi biashara zao? Kwa nini wanafanikiwa? Je, unaweza kufanya vizuri dhidi ya hao washindani? Namba 5 ni mikakati ya kuendesha biashara ya duka. Inabidi uwe na mikakati ya jinsi utakavyotangaza duka lako ambalo unataka liwe tofauti kwa ubora ukilinganisha na maduka ya washindani wako. Mambo utakayofanya ni kama ifuatayo. Bei za huduma za bidhaa. Hakikisha unaweka bei nafuu za bidhaa za duka ambazo zitakuwa na mvuto kwa wateja. Namba 2, huduma za mkopo kwa wateja. Unaweza kuanzisha huduma za kuuza bidhaa kwa mkopo kwa wateja maalumu ambao wanakidhi vigezo ulivyokushaweka. Namba 3, matangazo ya huduma za duka. Tumia mabango, mitandao ya kijamii na hata redio au televisheni kutangaza huduma za duka lako. Na namba 4 ni huduma ya wateja. Hakikisha kuwa muda wote wafanyakazi wa duka wanatoa huduma nzuri zinazokidhi matakwa ya wateja. Namba 6 inahusu muundo na uongozi wa biashara ya duka. Hapa unaeleza muundo wa duka ukitilia mkazo sehemu zinazohusika ambazo ni za uuzaji bidhaa, ununuzi wa bidhaa, bohari ya kutunza bidhaa na viongozi watakaosimamia shughuli za duka kwa ujumla. Eleza umiliki wa duka kisheria kama vile duka linamilikiwa na mtu mmoja au duka ni la ubia au linamilikiwa na kampuni. Tumia picha kuonyesha muundo wa duka na uongozi wake. Eleza majukumu ya kila kiongozi au mfanyakazi, wasifu wake na uzoefu wao katika kuongoza biashara ya duka. Namba 7 ni uchambuzi wa kifedha wa biashara. Uchambuzi wa kifedha umegawanyika katika taarifa muhimu 3. Taarifa ya kwanza ni ile ya mapato na matumizi. Taarifa ya pili ni ile ya mtiririko wa fedha wa biashara. Na taarifa ya tatu ni mizania ya biashara. Uchambuzi wa kifedha unaonesha taarifa ya mahitaji ya fedha na matumizi yake kwa muda wa miaka 5.
Kama unatarajia kutafuta mtaji wa biashara, basi hii ni sehemu uitumie kueleza kwa kina mahitaji yako ya mtaji. Fanya makisio ya kiasi cha fedha utakachohitaji ndani ya miaka mitano na jinsi utakavyotumia hizo fedha. Eleza kama unahitaji mtaji wa kuanzisha biashara, masharti ambayo uko tayari kuyatekeleza na muda utakaohitaji ili kulipa huo mkopo. Eleza kama unahitaji fedha kwa ajili ya kununua vifaa, bidhaa, kulipia gharama za uendeshaji na kadhalika. Taarifa ya uchambuzi wa kifedha ni muhimu kwa kuwa inatakiwa uwaridhishe watoaji mikopo kuwa biashara itakuwa vizuri na endelevu. Weka makisio ya mauzo ya bidhaa za duka, gharama za kununua bidhaa, gharama za kuendesha biashara na gharama za kifedha. Vile vile fanya makisio ya faida kubwa na faida halisi. Tengeneza taarifa mapato na matumizi kwa muda wa miaka mitano na mizania ya biashara kwa muda wa miaka mitano pia. Kwa mwaka wa kwanza, jaribu kufanya makisio ambayo yamegawanyika kwa mwezi, kwa miezi mitatu, nusu mwaka na hata kwa mwaka mzima. Kwa kawaida, business plan huwa inakuwa na viambatanisho. Tumia viambatanisho kuthibitisha taarifa mbalimbali zilizoelezwa kwenye business plan. Viambatanisho vinavyotumika mara kwa mara ni kama vifuatavyo: historia ya mikopo ya siku za nyuma, picha za bidhaa na huduma, barua za utambulisho, leseni, vibali, wasifu wa wenye duka, haki miliki, taarifa za kisheria na kadhalika. Mwisho kabisa, nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa hii video ili nikufahamishe jinsi ya kutengeneza business plan ya biashara yako. Vile vile na kukaribisha usubscribe huduma za channel ya Tan Business ili usipitwe na video zetu zinazotoka. Sasa hivi itakuwa ni mara tatu kwa wiki. Asante kwa kunisikiliza.